Katika utulivu wa asubuhi za kale, wakati anga lilipokumbatia mwanga hafifu wa alfajiri na upepo ukinong'ona baina ya kuta za hekalu takatifu, tukio lililobeba fumbo la karne lilisimama kimya lakini lenye uzito wa kiulimwengu. Hapakuwa na makelele wala shangwe, lakini ulimwengu wa rohoni ulitetemeka kwa hatua ndogo za mtoto aliyechaguliwa kabla ya pumzi yake ya kwanza. Hilo ndilo lilikuwa tukio la kutolewa kwa Bikira Maria hekaluni. Safari ya upole lakini yenye hadhi ya kifalme, mwanzo wa simulizi ambayo baadaye ingewasha mwanga wa wokovu kwa mataifa yote. Kwa macho ya kawaida ilikuwa desturi tu ya kifamilia, lakini kwa macho ya kiimani ilikuwa mwanzo wa safari ya mwanga wa milele. Karibu sana uambatane nami Joyce Jonatus Mikwachu katika makala hii maalum ya kumbukumbu ya kutolewa Bikira Maria hekaluni. Mama Kanisa kila ifikapo tarehe 21 ya mwezi Novemba hufanya sikukuu ya kutolewa Bikira Maria hekaluni. Maelezo ya tukio hili hayamo moja kwa moja katika Biblia, bali inatokana na mapokeo ya Kikristo ya kale, hasa kutoka Injili ya Yakobo wa awali, maandiko yasiyo ya kibiblia yaliyoandikwa takribani karne ya pili. Kitabu hicho kinasimulia kwamba wazazi wa Bikira Maria, Mtakatifu Yoakim na Mtakatifu Ana, walikuwa wameishi muda mrefu bila kupata mtoto. Walimwomba Mungu kwa bidii, wakaahidi kwamba wakijaliwa mtoto wataweka maisha yake wakfu kwa Mungu. Mungu alijibu sala zao na wakampata mtoto wa kike ambaye walimpa jina lake Maria. Wakati Maria alipofikisha umri wa miaka 3, wazazi wake walimpeleka hekaluni Yerusalemu ili atumikie huko, naye akijifunza kutumika kwa Mungu katika usafi wa moyo. Hivyo kutolewa hekaluni kuna maanisha tendo la kumkabidhi Maria kwa Mungu kama dhabihu safi ya maisha yake. Inasemekana mwaka 543 BK kumbukumbu hii ilianza kuadhimishwa huko Yerusalemu, hasa baada ya kujengwa kanisa la Bikira Maria katika hekalu. Wamonaki wa Mashariki wao waliendeleza kama sikukuu muhimu ya Bikira Maria. Baada ya karne ya 14, Wafransiskani waliokuwa wahudumu wa nchi takatifu walieneza kumbukumbu hii katika kanisa la Magharibi, yaani Ulaya. Papa Sixtus wa 6 katika mwaka 1472 aliidhinisha rasmi maadhimisho yake katika kanisa Katoliki ulimwengu mzima. Tukio hilo lina maana hii pia kiroho na fundisho kuu: kujitoa kwa Mungu. Maria anawakilisha moyo wa kujitoa kikamilifu kwa Mungu hata kabla hajafahamu kwa hakika anachofanya. Hii ni ishara kwamba neema ya Mungu ilitenda kazi tangu mwanzo wa maisha yake, na ndiyo maana pia tunamuita aliyejaa neema. Injili ya Luka sura ya 1 aya 28. Katika hili tunajifunza kwamba utakatifu hauanzi tu mtu akiwa mtu mzima, bali moyo wa kumtolea Mungu maisha yetu unaweza kuanza hata utotoni. Toba na utii. Kumbukumbu hii inatolika kufuata mfano wa Maria katika unyenyekevu, utii na utayari wa kumtumikia Mungu. Maria aliishi maisha ya usafi na utii, akijitayarisha kwa wito wake mkuu wa kuwa mama wa mkombozi. Tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Mwinjili Luka sura ya 1 aya 38 anaeleza hayo. Lakini pia maana nyingine ni utakatifu wa Maria tangu utoto. Kumbukumbu hii pia inahusiana na mafundisho ya utakatifu wa awali wa Bikira Maria. Inaonyesha kuwa Mungu alimchagua Maria tangu mwanzo kwa kazi ya pekee ya kuwa mama wa mwanaye. Hivyo maisha yake yote yalikuwa dhabihu safi kwa Mungu. Lakini pia kuitwa kwa wote katika kujitoa. Kanisa linatufundisha kupitia kumbukumbu hii kwamba kila Mkristo anaitwa kujitoa kama dhabihu hai kwa Mungu.
Tunapaswa kumtumikia Mungu kwa moyo wote, tukiwa safi moyoni kama Maria. Watawa na waseminari hasa huitazama kama sikukuu ya kujivika tena roho ya wito wao wa kutolewa kwa Mungu. Lakini pia sikukuu ya kutolewa Bikira Maria hekaluni ina mwaliko upi kwa waumini? Kumbukumbu hii inatualika kufanya yafuatayo: kujitoa upya kwa Mungu, yaani kutoa maisha yetu kama dhabihu ya utakatifu na huduma, kumwiga Bikira Maria katika unyenyekevu, usafi wa moyo na utayari wa kusema ndiyo kwa mapenzi ya Mungu, kuombea watoto na vijana ili wapate malezi ya kiroho tangu mapema kama Maria, kuimarisha wito wa utawa na daraja takatifu, kwani ni tukio linalohusiana sana na kujitolea kwa Mungu. Makala hii imeandaliwa na Padre Yona Talimo na kusimuliwa kwako nami Joyce Jonatus Mikwacho. Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako.